Barua, tuanze. Barua ni mojawapo ya njia za mawasiliano baina ya watu. Njia nyingine ni kama kupiga simu, kuzungumza na hata kuimba. Kuna aina mbili za barua, yaani za kirafiki na rasmi. Barua za kirafiki, mawasiliano baina ya watu ambao ni marafiki au wa familia moja, iwapo wanaishi sehemu tofauti, yanaweza kuendelezwa kwa barua. Hizo ndizo barua za kirafiki. Kuna pia barua rasmi. Zifuatazo ni baadhi ya sifa za barua za kirafiki. Huwa baina ya marafiki au watu wa familia moja. Hazina mfumo au njia maalum ya kuandika, bali mwandishi anaweza kusema lolote hata kwa lugha ambayo si sanifu. Lakini kwenye mazoezi shuleni na kwenye mitihani lazima sarufi izingatiwe. Urefu au ufupi wa barua za kirafiki hutegemea analowasilisha mwandishi. Hakuna sheria za kuelekeza. Wewe, tuanze hapo nambari ya tatu, urefu au ufupi? Urefu au ufupi wa barua za kirafiki hutegemea analowasilisha mwandishi. Hakuna sheria za kuelekeza, ila uwe umepewa idadi ya maneno. Nne, ina anwani moja? Ina anwani moja ya maandishi pekee. Ina tarehe ya kuandikwa. Huwa na salamu mwanzoni. Huwa na sehemu ya sababu au kiini cha kuandika, na pia kimalizio au hitimisho lake. Haya, Njogu Ngugi. Tuanze Njogu Ngugi. Njogu Ngugi. Sanduku la posta 6204 Nyeri, tarehe 17 mwezi wa Mei mwaka 2004. Mpendwa Sandra, na kusalimu sana. Je, ujambo? Mimi hapa ni mzima. Asante kwa barua ulioniandikia. Nimeipokea leo. Nashukuru Mungu kuona jinsi ambavyo unajitahidi masomoni. Na kuhimiza ufanye bidii vivyo hivyo, kwani atakaye kwa jua hujua. Nimefurahi kusikia kwamba utatutembelea wakati wa likizo. Nimewafahamisha wazazi wangu, na kwa hivyo tutakusubiri kwa hamu. Wamenihakikishia kuwa utalakiwa kwa nderemo anazostahili mchumba. Nami nimewasisitiza kwamba nisipokuoa nitaishi kapera. Dadangu Kasuku ameahidi kuandaa matogosha, kaimati na mchuzi wa nazi, kwani nimemwambia jinsi upendavyo mapochopocho hayo. Sina la ziada ila kukuombea kila la heri na kukusubiri kwa furaha. Wako mpendwa, Njogu Ngugi. Haya, kwa hivyo hapo umeelezwa namna ya kuandika barua, si ndio?
Kwa hivyo tuanze pale mwanzoni. Barua unaambiwa ni njia mojawapo ya mawasiliano, si ndio? Na unaambiwa kama ni njia mojawapo ya mawasiliano, ni kama vile ni njia kama zile zingine, kama kuna njia zingine zipi za mawasiliano? Kupiga simu. Aha, kutuma barua pepe, si ndio? Aha. Ukiimba unawasiliana. Ni njia vizuri. Pia ngoma, si ndio? Katika ngomezi vizuri. Kwa hivyo hapa tunaangalia barua na kuna aina mbili za barua, si ndio? Kuna barua ya vizuri. Kuna rasmi na kuna barua ya kirafiki. Kwa hivyo hapa tunaanza na barua ya kirafiki, si ndio? Na barua ya kirafiki ni barua ambayo unaandikia wale watu wa karibu na wewe. Wale watu uko karibu sana na wewe, hasa sana kama familia, si ndio? Na rafiki. Unaelewa? Rafiki na nani? Na familia ndio unaandikia barua ya kirafiki. Na tofauti ya barua ya kirafiki na barua rasmi ni kuwa kwanza ufahamu kuwa barua ya kirafiki ina anwani moja, si ndio? Ina anwani moja. Kama pale unaona vile ile barua tumesoma imeandikwa. Ina anwani moja, enda pale. Anwani hiyo imeandikwa vibaya. Vile imeandikwa Job Ngugi sanduku la posta 6204 Nyeri, hapana. Upasi kuandika jina lako pale juu. Unapaswa kuandika shule. Unaandika pale unapaswa kuandika hivi. Shule ya upili. Shule ya upili ya Kieni. Unaweka ile koma, si ndio? Kisha unaandika pale sanduku la posta. Lakini sasa sitaki uwe unaandika sanduku la posta hivyo. Kwa sababu nikikwambia uandike hivyo, utasahau kuweka vile vitone baada ya saa la na pa. Wakati wote sasa nikikwambia uandike barua, unaandika sanduku la posta kikamilifu. Sanduku la posta. Hivyo. Sanduku la posta hapo ni ngapi? 6-2. Kwanza tuweke 6-2, si ndio? Unaweka koma. Alafu shule ya upili ya Kieni iko wapi? Iko Kieni. Alafu unaweka kitone. Alafu unaandika tarehe pale. Tarehe lazima kabla hujaandika tarehe hivyo, unavuka mstari pale wamekosea. Ndio unasema ni tarehe 17, si ndio? Ni mwezi wa Mei mwaka wa 2004. Ndipo sasa unakuja kuweka nini? Kitone. Tunaona vile nimeakifisha. Naangalia nodi yangu pale iko katika wima, si ndio? Usieti inapaswa kuwa hivi. Unaona vile zimeanza kwa foleni moja hivi. Huu unaitwa mtindo wa wima. Ndio nataka wakati wote unaandika. Kwa hivyo lazima uandike hapa juu mahali wameandika Njogi Gugu, hapo Jogogi. Hapo ni vibaya. Unapaswa kuandika shule, unaweza kuandika chuo kikuu cha au taasisi ya walimu ya Egoji, si ndio? Lakini usiandike jina lako, unaandika hivyo. Unasikia? Kwa hivyo sasa utakuwa unaandika shule. Labda kama umeambiwa uandike chuo kikuu cha wapi au taasisi fulani. Alafu unaandika sanduku la posta hivyo, unaandika wapi Kieni alafu unaweka kitone. Alafu unavuka mstari mzima ndio unaandika nini? Tarehe. Na unaona vile nimeakifisha? Hiki ni kitone, kitone, hii ni koma na hii ni nini? Alafu unakuja upande huu. Si unaona mahali ameandika mpendwa Santa? Ameandika vizuri vile ameanza hapa. Ameanza mwisho. Mahali umeandika hapa, unakuja kwenye huo mstari upande huu unaandika mpendwa. Vile ameandika mpendwa Sandra. Alafu unaweka nini? Koma. Na kwa usiona vile ameanza, baada ya mpendwa Sandra unapaswa kuvuka mstari mzima. Hivyo. Sante.
Alafu unavuka mstari mzima ndio uandike nani? Nakusalimu sana, si ndio? Unaanza hapo. Nakusalimu sana, je, ujambo? Unaona Madi amemalizia haya hiyo. Jua hujua, si ndio? Baada ya kumalizia hapa ujua, baada ya kila haya utakuwa unavuka mstari. Mstari mmoja hapo alafu unaanza haya inayofuata unaanza hapa. Nimefurahi. Wameanza ndani lakini wewe utaanza ndani, utaanza hapa mwisho. Unasikia? Zote unaanza hivyo. Huo nataka kazi yangu ipangwe hivyo. Napenda barua kama inaandikwa hivyo. Barua hii ya kirafiki unajua vizuri kwa sababu umeandika kwa miaka mingi kuwa anwani ni moja, si ndio? Na pia tarehe nimekuambia inaandikwa baada ya kuvuka mstari na unaweka kitone. Pia ni muhimu nikwambie kuwa huwa na salamu mwanzoni. Si ni watu mna uhusiano wa karibu nao. Kwa hivyo unawasalamu kama hapa na kusalimu sana. Je, hujambo? Na wengi sana wanapenda kutumia ile ya nakupa salamu nyingi kama nini? Mchanga wa? Usinianikie hiyo, kila mtu anaandika. Hata watu wanaweza wana tumeibia mtihani. Kila mtu anaandika, tafuta nyingine. Kila mtu anaandika, ubuheri wa afya. Nimejuaje kama utaandika hivyo? Lazima insha yote ile, hata iwe ni ya barua, lazima uwe nini? Mbunifu. Mwaka jana mtihani ambao walifanya wa KCSE ulikuwa ameambiwa uandike barua. Kwa hivyo sasa kama nyinyi wote mliandika kama mchanga wa baharini na ubweri wa afya, hakuna ubunifu. Na ubunifu una alama nyingi, si ndio? Sasa unaambiwa una ubunifu. Kwa hivyo lazima uwe mbunifu. Alafu nimekueleza namna ya kupanga haya. Unaona pale mwisho? Wako mpendwa, si ndio? Au unaweza kusema wako nikupendaye, unakuja sasa pale chini. Upasi kuandika katikati hivi ameandika vibaya. Kwa sababu tumetumia mtindo wa wima, unaandika upande wa kushoto pale mwisho. Unaona vile umeandika, sasa utakuwa umeandika barua huko, si ndio? Baada ya haya mwisho unavuka mstari hivyo. Kisha unaandika wako. Baada ya kuandika wako mpendo unaweka nini? Koma. Nani? Njogu? Njogu Ngugi. Alafu unaweka kitone. Ndio unakuwa umekamilisha barua. Kwa hivyo sasa nataka uandike hiyo barua vizuri vile nimekuambia. Sasa kwanza kosoa hii iko kwenye kitabu hivyo. Fanya hivyo sasa. Kabla tujaandikia dada yetu aliye Marekani barua. Tuanze hiyo kazi ndio niweze kuisahihisha.